Yes, India. Ah, niaje stone. Kevo. Natoa kiatu ama bado naingia hivyo. Uingie hivyo kwa nani? Asiko hivyo bro. Ni maisha hii, maisha najua nikukoleana bana. Karibu, karibu, karibu. Kaa hapa tu. Ah. Yeah, yani stone ni squeeze niko kitanda tu. Eh, una maneno mingi. Sasa. Yani yes, unaendeleaje bana? Mimi niko fit, acha nikwambie. Lakini wewe venye hata sura inakaa. Niaje, niaje yani stone. Ah, mimi. Unajua siku hizi umeanza kunificha mambo mingi bana. Ah, zii niko. Eh, nasikia mpaka zitu zingine na rumors bana. Eh, lakini naona bado uliamua kuamua. Eh? Nasikia ni kama mri break up na Karo. Unasikia hivyo? Enyewe masikio zako ni poa. Anyway. Ah, usikuwa serious. Mri break up na Karo? Acha nikuulize. Hata kama ni wewe. Mimi hadi sikumwacha kwa ubaya. Unaweza date mcheza Dream League. So, Dream League. Hata hiyo naweza kusamea. Lakini FIFA. FIFA. Yani demu anacheza FIFA. Ah ah si hata kucheza. Si hata kucheza. Eh? Demu ukicheza na yeye, you not only lose, you lose miserably. Kwa serious. Anakupiga, anakufinesse. Imagine. Na hiyo ni FIFA. Demu anakupiga mabao 7. Na si hata full time, hiyo ni first half. Mabao 7. Demu. Mm-hmm. Lakini kutoka last time tuenda FIFA. Kevo, siati mimi nilikuwa mbele. Lakini wewe stone. Kuna venye yenyewe. Lakini si ulimfunza. Ah. Na dema na kufinesse. Ah, wewe acha zako bana. Ndio maana naona uliamua bana. Kuamua unaongelea. Yaani eh? Hii ni nini bana? Stone. Hii ni nini? Gani hiyo? Bro, hii ni nini? Hii ni mafuta gani hata wewe? Hii ni mafuta ya kukaanga. Bro, kuwa serious. Hii ni nini bana? Ai, uko na mzigo? Wewe kwani unaona gani nini si uchukue ulambe kama ni asali? Yaani siku hiyo. Just in okay. Kutoka break up na Karo. Sasa hii ni Arimis. Hey. Inyewe. Sasa. Una venye. Juni li break up na Karo nisijipake mafuta. Unajua mimi siku get point yako ni gani? Hii ni mafuta gani? Ah, ni ya kupika chipo. Yeah. Ndio maana siku hizi inaonekana. Ai. Bro, najua hesi unaweza taka yaishe. Lakini yaishi hivi. Haishi haraka hivi. Ukitaka pasuka pasuka. Okay, as in. Lakini Arimis kwa nyumba. Bwana unaona break up. I mean. Ai. Si ni. Both of us tuko join ni mafuta ya kujipaka. Uh-huh. Oh. Najua ni ya kukamua ng'ombe, but si unajua wa Afrika ni wale tunajipaka tu kwani. Wa Afrika. Arimis. Wando tu wanaigeuzanga inakuwa ni ile kitu ya nini? Okay, as in ngoja. Uh-huh. Unajua miss get point yako. Si ni mafuta kujipaka. Nimekuwa nikijipaka hii mafuta tangu nikiwa primary school. High school. Hadi saa hii na inakuanga fit ma. Hadi primary school. Hamko umejua na Karo. Ah, wewe lazima uulize tu Karo kwa kila kitu. Hadi mafuta. Ah, nikusema. Ah, mimi sisikii. Hiyo upuzi mimi sisikii. Sasa unaongelea nini hapa? Ah, yani stone nimekuja hapa friend limanze. Eh? Yeah? Yani uliamua na hizi ya ligi. Ah, we. Zia, ligi gani? Ufinywe na Karo. Wewe ujifinye. Wewe ni nani? Bro, usijeki hiyo class bana. Cheki. Mimi naona umeanza. Umeanza kuniharibia siku by the. Siku yangu ilikuwa inaisha poa. But wewe vile umekuja hapa sasa. Yaani sasa unaanza kukata Jeremy's. Umetumwa ni? Unaanza kukata Jeremy's. Okay, sasa you need to break up na Karo. Nisijipake mafuta. Is in Arimis. Abu achana na mimi yani. Arimis. Wachana. Aishi hivi na kuona. I see that. Ona. In fact, I'm saying you 19 bana. Si hata 18, eh? Imagine. Lakini siku hivyo bana. Hata ile uniambie nikutafutie mdoro, eh? Mtu atakutoa hizi stress bana. Lakini Arimis. Imagine hadi sikusikizi. Yaani, siko na ubaya by the way. Siko na ubaya.